Zamani nilikuwa na tunywele hasa, nilikuwa naenda town, watu wananiangalia, nilikuwa tudevu mpaka hapa. Iliisha tu, nilikuwa nakasirika, yaani tunywele tolekana tukinyesha rĩu mũndũ aigaine kaingĩ tũtĩna tũtĩna na thire gĩikarakara nĩkĩthi tũtĩna tũtĩna matirona handũ hangĩ marona tu handũ Nangaka dunia ilikuwa kwa kazi. Nangaka muka kayo. Nelaida. Hii kina mtu anaona ikiwa fulani. Hii ikiwa ni fulani. Kana ile kitu kifaya. Nijala. Na kazi hii. Dai ni mzito. Egoísta. Ana video wako. Handu ha kũrũgama okire akĩhĩtũkĩte akĩhĩtũka na agĩthiĩ gĩtikuo gĩthendo ũrĩa mũndũ aingĩra gokĩndambaga kũtithio enda haica atĩrĩria agĩcoka taũni kuma hĩndĩ ĩyo imũkagĩkĩrĩmĩra Chico va por el día, a todo. No se está quedando con sus pagas y Itu
yana wapi? Yana wapi? Sisi anatoka la kidai hivi. Ndio mimi niko ndani yangu. Vậy thì pani?
ndio akaijulika hapa nikilijuliza, lakini siwezi enda kununua kama kuomba hilo la chuma ni dalili hapo hiyo jahadi ya moja kijiko yake ni hata tatu hiyo no tikiri hiyo ndio kwa nada bien mukanya kalimira ati Aku bakal kontak rotine. mujio gini lola kanya mukanya bakala ni mungete kutwa kala ngo tutuka nato natuka mudeti kakala akadito ndiko lya kabiti yala Mimi wote tumameni alifamilia yake ilikuwa ni mzee kwa kujina maji kwa mwenyewe kama wanaka ndani wa kwa ile alafu ile nikajikita mmoja nikikiri nikamujikite magiko wewe nataka kukueleza kanyamudete kaka ninyi wote mlikuwa natafuta, simameni hapo mmalize hii pastora kukulado na babu lile vya labate magati kabisa niponyoka kama ukifanya hapo hivi kukakada nogolongolonge hakada ejiri nuko takumira kala kona saidi tata koyo dali mweru haha Lagi ukani nasikia kama kuhaba tu. Unajua sampuli inalizalisha mtu mpaka unaona mtu ana
Auntie. Ndio ukiwa mbona yake ndio. Sasa yeye ndio kaida hiyo. Ya yeye anafanya na ndio hiyo.